نعم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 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 إيه مجتهد إن شاء الله. Pale tunaangalia mdoto wa sala imeenea, na kabla ya kuweza kusimamisha sala yetu ya siku ya leo tariki 30 mwezi wa 6 mwaka 2023, niweze kuwashukuru Waislamu wapya waliojia katika Uislamu kwa juhudi yenu, umoja wenu ambao mnashikamana pamoja, mnazidiana kuja kusali kina mama kina baba. Basi sisi dua yetu ni kuombea Mwenyezi Mungu akamilishe imani yenu katika Uislamu, sababu bila imani hakuna chochote, na bila mapenzi baina yenu maadamu mnaishi mahala pamoja, mnakuwa na kutembeleana, mnazidiana hali, mnazindiana kusali, mtasali wapi? Naamini pengine matangazo mengi mtaweza kuyapata baada ya sala hii ya siku ya leo. Lakini pia tunawazidi kuwashukuru viongozi wa grupema ya Rusayo, chef de grupema de localite, sio wote, tunawashukuru sana kwa sababu mwezi mzima na siku mbili, yaani mwezi mmoja na nusu, tuko tunasali hapa kwenye uwanja wao hapa wa Roman Catholic. Hatujapata matatizo yote ile kwa wale wasiokuwa Waislamu. Kwa ngambo ya Waislamu kwa ngambo ya wale wasiokuwa Waislamu tujapata matatizo kabisa. Chef de Groupema, pia Mwenyezi Mungu amuongoze katika dini yake ambayo ni dini ya Uislamu, tuseme inshallah. Na wote wanaomzunguka, viongozi wa Rusayo wote, polisi ane, sijui FARDC, mwezi mzima tunasali nje, na wakazi wote wa eneo ya Rusayo tunazidi kuwashukuru kwa sababu hatujapata matatizo katika eneo hii. Lakini pia tunazidi kuwashukuru Waislamu wanaotusindikiza katika kazi ya dawa, kutuzindua. Nendeni msiwache wale Waislamu njiani, pambaneni tu, alimradi mhakikishe umepata fasi mahala kwa kuweza kusaidia, kama vile ndugu yetu ambaye anazidi kutusindikiza katika kazi hii, anatuombea dua sana, kila Muislamu anatuombea dua. Basi Mwenyezi Mungu ndiye atakayewalipa insha Allahu Taala. Tunatizama ingine bashi imefika ya wakina mama, basi fanyeni bashi haraka haraka, kwa sababu kule dakika kidogo tu tutakuwa ni wenye kusimamisha sala yetu ya siku ya leo. Tandikeni bashi zenu, mlikuwa mmetandika kwenye virago, kwenye vikombe vyenu, basi tandikeni haraka haraka tuweze kumkaribisha habibu insha Allah. Tandikeni haraka tumkaribishe khatibu atakayetuhutubia siku yetu ya leo, sababu muda wetu nakwenda kabisa. Tunashukuru viongozi wa serikali ya nchi ya Kongo kuweza kusindikiza kundi hili la Nusra Allah. Tunafanya ibada, tuna matatizo anero, wanapita wanatutizama, sijue polisi wanatupiga wanatutizama, wanaona kwamba Uislamu wallahi ni dini ya kweli, na wale wanaosema kwamba Uislamu wanaua watu ni mambo ya uongo kuzulia Waislamu wabaya. Tuislamu ndio wadefu, Waislamu uongo hizo habari, ni wakontre kampani ya dini ya Uislamu. Mwezi mzima tunasali hapa na mwezi moja na nusu tunasali hapa inshaallah. Kwa hiyo hatuna budi ya kuweza kumkaribisha khatibu yetu wa siku ya leo ambaye atahutubia siku ya leo, naye ni mmoja pia mawalimu ambao katika mji wa Goma. Basi namkaribisha Bwana Ismaila Ibn Rashid aweze kupatia hutuba ya siku ya leo. Karibu pale tafadhali, na mashukura. Bismillah wa salatu wa salam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على السلام، حي على السلام، حي على الفلاح،
إلى